Mi vile uniambia umefungua kazi, mi sikuwa nafikiria ni hivi. Ngono umekuja kunichongoa? Hapana, unafaa uende tu vitu vitu, unajua? Tu vitu. Ndio hata mtu akigia, anaona anaingia kwa mbuga. Kwa mgaga. Mimi si nimemaliza kazi. Miguu ya niuma. Vidole, unajua gogo. Gogo. Wacha tu gogo. Uko na dawa ya kweli? Inafanya kazi. Kuna tu kweli, eh. Nakuambia hii ukipaka. Dawa yenyewe haionekani. Yeah. Wacha niende nichokozane, nione kama wataniona. Yaani unakojorea serikali wewe? Amnioni. Tukamate nyang'o. Sasa kitu tutafanya ni kupiga picha. Mhm. Mugaga teens. Unaona? Mhm. Yeah. Ah. Mimi ndio political advisor wako. Nivyo. Mhm. Nivyo. Nishafunga kazi lakini nitamtibu tu. Sijali. Mungu anje wapi? Akona mapepo.